Έλα. Ναι. Μόνο. Κοπέ. Δεν συντάγει. Αλλοκούμε να μπει, αλλοκούμε να μπει κονσίκ. Ο κοκορούν. Κοκορούν. Οκ, αμάν μάρει να πηγαίνει ακόμα να σάιζει. Εγώ να κουγιάλε, ναι, να κουγιά κυσάιζει. Α, μπάσι, σήμα και όμα λινακά. Γεια. Μπάσι, να κουτωγιά. Πάω, πω, να κουγιά σάιζει. Mambo. Niko poa. Umeshindaje? Salama. Shida ni wapi? Hapana, nilienda kwa daktari, nilikuwa na maumivu kwa tumbo. Tumbo? Mm. Akakwambiaje? Alinipa madawa. Alikupa madawa? Ushamaliza? Hata wakati wangu kufika. Umekula? Bado. Mbona? Sijisikii kukula. Hapana, sasa unajua unafaa ukule ndio at least kimeza dawa isaidie. Sijisikii. Sijisikii. Hata ukule kidogo. Bey. Hey, baba. Anastasia, huyu nani? Aweza nielezea amefanya? Hebu niulize kipi kinaendelea hapa? Yaani wewe watembea na mume wangu mimi alafu niuliza kipi chaendelea. Wacha kujua ni wewe usinishike baba. Hebu nyama, hebu tulia, tulia rudi. Wewe, yani like seriously? Wewe, mbona wewe unakuja babe? Wewe baba tulia, acha. Hebu tulia wewe, wewe, wewe bana wewe. Wewe ndio unatembea na mume wangu mimi, upate hizo za kutembea na mume wangu mimi. Wewe tulia, tulia keti hapa, keti hapa. Keti hapa tulia. Wewe usinipandishe masira, tulia hapa wewe. Wewe, wacha nitembee na mume wangu. Wacha hizo za sida hizo. Wacha nitembee na mume wangu. Eh? Tunaongea tu. Babe, umekosa nini hapa? Umekosa nini? Hebu niangalie kipi hapo umekosa. Niangalie vizuri, umekosa nini hapa? Eh, waweza nielezea umekosa nini? Walifananisha na huyu. Waweza nifananisha na huyu. Waweza nifananisha na kinyagarika hapa. Waweza, nakuuliza waweza. Wanishusha hadhi kivipi? Waweza ni waweza je anza kunishusha hadhi? Sasa ona, kuwa na yeye mimi basi. Kati kushikwa, waweza niache.